Survivor Series, na tayari mgeni wetu ameshaingia ndani ya studio. Hapa tuko naye Miracle. Miracle, hii jina ya pili tuna pronounce aje? Kiama. Ya chama. Chama. Ya. Chama. Kama kialo. Oh, yeah. Chalo. Chalo. Oh, hii ni chama. Yeah, ni chama. Kweli inapendeza. Unajua hii ni K-Y-A-M-A. Lakini inapronounsiwa kama chama. Karibu sana Miracle Chama ndani ya studio zetu asubuhi ya leo ndani ya Survivor Series. Kwanza kabisa nafikiri bila kupoteza muda, unajua siku ya Thursday wanasemaga kila siku kwamba hatuna maswali mengi, tunataka kusikia tu story yako. So kwanza jitambulishe, what you do saizi and what is your story? Kwa majina yangu naitwa Miracle Chama. Mimi ni mzaliwa wa pili kwenye boma ya Pastor David. Okay. Mutua. Mm-hmm. Nimetoka Kitui, mm-hmm, Mwingi, mm-hmm, Mumoni. Mm-hmm. Mimi ni mwanamuziki, mm-hmm, naimba, I'm a vocal trainer. Okay. And also an instrumentalist. Mm-hmm. Yeah, na pia kuna songs nimecompose. Yeah, gospel ama secular? Yeah, gospel ama mtoto gospel. Mtoto wa pastor huyu. Kwa nini? Naweza kuwa mtoto wa mcheza kwa mtoto wa bishop, lakini unapika. Lakini bado ana dance ya kudonjo, ni dance ya maju. Eh. Uko na majibag na jaga. Okay. Yeah. So when you gospel, that is hiyo ndio ambao unafanya purely. Yeah, lakini kwa sasa nafanya niko shule. Mm-hmm. I'm pursuing my civil engineering course, mm-hmm, at Embu. Embu. Yeah, Embu. Embu University, Embu. College. Ni Jeremiah Nyaga. Jeremiah Nyaga. Yeah, Polytechnic. Ah, okay. Yeah, yeah. Hapo ndo unapasuu studies zako za engineering. Yeah, yeah, yeah. Amazing sana. So, umesema wewe ni mzaliwa wa? Kitui. Kitui. Wa pili. Wewe ni mzaliwa second wa born. Yeah, second born. Wa Pastor David and Pastor Angeline. Wa Pastor David and Pastor Angeline. Yeah, yeah. Wengine wako wapi? Our firstborn anaitwa Grace Okelio, mm-hmm, pia ni mwimbaji na ni mwalimu English literature, mm-hmm. The third born mwenye amenifuata hapo chini sasa anaitwa Israel Mumo, mm-hmm, ya size yako form 4, mm-hmm, yeah. Alafu sasa mimi ni second born, mm-hmm, ya venye tulizaliwa. Okay. We were born triplets, three of us. Okay. Na baada ya kuzaliwa triplets kwa hawa ambao umewataja au wengine hao? Wengine sasa second born ilikuwa ni triplets. Oh, second born watatu. Ilikuwa watatu. Yeah, tulikuwa watatu. Ah, okay. Ya baada ya kuzaliwa hapo Pumwani sote tukapotea. Sisi wote. We were two boys and one girl. Na sisi wote kila mmoja akapotea. Hapo ulikuwa tayari mshapewa majina ama bado hata? Bado. Ulikuwa mjapewa hata majina? Yeah, yeah, yeah. Okay. Kulingana na story, uh-huh, mom ndiye aliniambia after kutoka kwa theater. Uh-huh. Unajua lazima wamama waende walale ili waamke baadaye. Tusitaje the hospital, eh? Acha tu, yeah, stick to na story. Eh. Tusitaje hospital, yeah. Yeah, yeah. Sasa, mom after kuamka, uh-huh, akapewa information na dad that already amesign watoto walikufa kulingana na venye madaktari walimwambia. So dad ndo alisign ya kwamba watoto wamekufa. Ni kama daktari walikuja wakamconvince, mm-hmm, that watoto wamekufa, mm-hmm, na mzee akasign bila mamu kujua because mamu alikuwa already bado hakuwa ameamka. Yeah. Yeah, so mzee akasign. So after mom kuamka, ndio unajua blood is heavier than water. Mm. Akasema hakuna mtoto wangu hata mmoja amekufa. Ya sio ndi akaamua kututafuta. Na kulingana story yenye mamu aliniambia. So yeye aliambua watoto wote watatu wamekufa. Wote. Na hakuonyeshwa miili wala. Hakuonyeshwa miili. Mm-hmm. So akasema kama wamekufa, aonyeshe miili ya watoto. Ya watoto. Mm-hmm. Madaktari hawakumuonyesha. Okay. So ndio aliamua wacha awatafute. Mm. So aka request from the doctors that anataka kutafuta watoto wake. Na madaktari wakamwambia, please yenye unaweza pata mtoto wako, mm-hmm, kama unataka kuwatafuta ni place moja. Mm-hmm. Probably like kuna wamama wakizaa kwa hospitali. They wanasema wataki kwenda na watoto. Watoto. Kuna mahali wanawekwa. So kwa hiyo hospitali, mom told me it was almost at the gate.
na mali alikuwa amelazwa ni mbali sana na gate, na akaambiwa atoe manguo ili angie hapo atafute mtoto for the security of the children wenye wako hapo ndani, kids, ili wasi, cause kulikuwa aliniambia mtu anaweza ingia hapo aweke mtoto kwa nguo na atoke naye na yeye ya so lazima atoe ili ingie hapo for the security of those kids. Na hivyo ndivyo alifanya, alizivua zote. Okay. Akaingia sasa kutafuta watoto wake. Alitambia kwa hospitali mzima. Aliniambia akuingia kwa hiyo room peke yake. Alikuwa anaingia kwa specific rooms akinitafuta, akiwatafuta sisi. So mali alienda akaingia, alinipata nikiwa kwa deck, nikiwa nimewekwa mali kwa kona. Dia after kuzaliwa mtoto anakuanga amewekwa mark. So ndio aliona hii mark, hii ni mark ya mtoto wangu. Akanichukua. Alijuaje yani out of all those kids yani? Akajua huyu lazima ni wangu. I think hiyo niyo tu msemo ya damu ni zito kuliko maji. Cause kulikuwa na watoto wengi sana. Sasa ndio lakini akanichukua hapo. Na nikachukuliwa. So venye alinichukua akanipeleka huko, akasema nataka kutafuta wengine. Madaktari wakakataa kabisa. Wakasema hakuna mtoto mwingine anatafutwa. Guess what? Files zetu. Cause alisema anataka files zetu ili a file case. Zilichomwa kiangalia. Wow. Na madaktari. Wow. Huo ni mwaka wa 90 na ngapi labda? 95. 95. Yeah, 1995. Yeah. All right. So akakuchukua, akanichukua. Akanirupeleka huko. Huko mali kwa nasari, inaitwa nasari. Hizo. Akisema nataka kurudi tena kutafuta hao wengine wawili. Yeah. Akaambua haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Tosheka na huyo mmoja. So ndio watu wa family walijaribu kufile case. Madhi akasema because ilikuwa ina spend sana hiyo case. Kotini mara nini mara nini. Venye iliendelea akasema huyo mmoja mwenye nilipata atatafuta wengine. Yeah. Na hivyo ndivyo tulitoka hospitali. Because I was told tulitoka even without a single cent. Yeah. Bila hata shilingi moja. As in hamkuchajiwa lolote. For all those days zenye tulikuwa hapo. Unajua madaktari wanaogopa, hawataki tu tuendelee na hizo mizozo hapo hospitali. Wakaamua to release. Niliambiwa tulitoka bila kulipa. Tukafukuzwa hospitali tukaenda. Swali la kizushi kidogo. Yeah. Nauliza ili swali lakini lazima lazima tuulizane. Ya kwamba ushawahi shuku labda ali pick the wrong kid? Mkafanya DNA or something? Siwezi nikashuku. Because ukiona mamu na unione. Okay. Utajua. Automatic unasema automatic utajua. Yeah, hata ukiona like my dad is late. Lakini ungemuona na uniangalie. Ni copyright. Okay. So ilikuwa haina haja ya kusujua kufanya ma DNA na nini na nini. Kwa sababu ya hiyo confusion actually. Yeah, hiyo confusion ilikuwa juu sana. Yeah. Yeah, cause madaktari wanasema twende nyumbani. Au wengine wanalalamika kila kitu. Huyo mmoja umepata ridhika na yeye au wengine whatever. Tukafukuzo. Yeah. Yeah. Tukaenda home. Labda instincts za madhe, instincts zako zinakuambia nini exactly ya ndugu zako wawili wanaweza kuwa walienda wapi? Kulingana na mimi kuna stories zimekuwa zikienea. Okay. Za msichana. Anafanana na my sister kabisa. Hata alikuja mpaka Mwingi. Alikuwa attachment hapo hospitali. Na copyright. Cause my sis alipatana na mtu akaanza kumuita huyo msichana. Oh. Kamuliza, si tunafanya na wewe pale hospitali? Kamwambia hapana, sio mimi. Okay. Wakakaa hivi. My sis akakumbuka. Kuna my sister alipotea. Kukimbia hospitali akatafuta akakosekana kabisa. Akapatana na jamaa mwingine pia.
my sister, akamwambia kuna demu wa hospitali mnafanana kabisa. Na nilikuwa hata ni, alikuwa anamuita Grace huyo demu, yani huyo huyo best assist alikuwa anaitwa huyo demu Grace. Alafu sasa akasema yeye si Grace. So tukatafuta, akaingia hapo hospitali akatafuta, juu hospitali ni kubwa. So awezi akajua alikuwa kwa kitengo gani. So akajaribu kutafuta, akakosekana. There is one of my cousins alikuwa na ana kwa hospitali nyingine hapa Nairobi. Alipatana na demu hapo. Akaanza kumuita Grace. Akiwa internship. Hiyo demu alikuwa internship hapo kwa hospitali. Venye hiyo demu alianza kumuita hivyo, sijua akaanza conversation. Demu akamwambia hapana. So ndio kuzo alianza kumuelezea, kuna sister yangu walipotea na brother yangu, my cousins. Akaanza kumuelezea story yetu sasa. Sio demu akarezalam. The following day akamtafuta hospitali akakosekana. So akod... kama huwa wanaacha internship. Yeah. So ni kama huyu sister yako mmoja venye kulingana na story huenda ako kwenye medics huko, ni kama Okay. Cause akionekana it's like anaonekana yule sister yako mwingine sasa. Na anapiga simu kwa hao wazazi labda wanamuhamisha. Cause mwingi alikuwa amemaliza 2 weeks na akaondoka akaenda. Pale hakumaliza hata siku kadhaa kadhaa. Akatoka. So ni labda ni kama alikuwa adopted in another family. Yeah, exactly. Na labda umesikia pia stories of the other brother? Ah, bado hatujasikia. Okay. Yeah, labda hata alienda mbali or something. Yeah, kitu kama hiyo. Maybe pia kuuliza tu ndugu yangu, wewe sasa umezaliwa, umechukuliwa, umeenda nyumbani. Hii story hii madhe alikuja ama buda alikuja akakuelezea ukiwa how old kwamba ulikuwa na ndugu zako watatu baada ya kuko primary ama ulikuwa high school? My first time kuisikia nilisikia na wanafunzi shuleni. Kuna kijana mwingine hapo tulikuwa tunasoma naye. Sasa ilikuwa inasemekana he was adopted. Okay. Sasa si watoto wanamchekelea ile ujinga ya primary. Si ndio. Sasa wanaanza kusema hata wewe ni brother ya chama. Sijui mama yako alikununua, sijui hizo vitu mobe. Na walitoa story wapi hao? Si wazazi wanajua. Wanaongea nyumbani pale alafu tu mtoto anachukua yale maneno anakuja kuyasema. Okay. Yeah, huko shuleni sasa. Tuko wadogo. It was around class 3 hapo. Sasa venye nilisikia hivyo nikaenda kuuliza madhi. Nikamuuliza na hii story iko aje. So unajua sasa niko mdogo. Mama yako nielezea kabisa. Sasa story mob nilipata shuleni. Sasa nimekuja kumuuliza nikuwa mkubwa sasa. Akanielezea bit by bit by bit by bit. History inakuwa affect in any way labda? Sana. Kwanza since 2019, imeni affect sana. Sana. Because nimekuwa nikitafuta njia yenye nitawatafuta. Inakosekana. Kwanza venye nilisikia hiyo story hiyo madam. Unatamani tu at least kuwe na hiyo reunion. Hata mamam pia kuwe at peace pia ye. Kabisa. Ya kuona kwamba kuna watoto wake wote. Hata venye nilimuelezea about kuwatafuta. Ilimuuma. Na hakuwa anataka. Oye ndi... sasa hivi yako ile kwamba to accept na tuendelee na maisha. Ya, alikuwa hivyo. Lakini nika insist. Mpaka akakubali, akasema hata nikiitwa wapi, I will go. Kueleze hiyo story. Nikitu ilikuwa inamuuma sana. So baada ya kuokolewa ndo ukapewa jina la Miracle ama ilikuwaje? Sasa Miracle ilitokea hapo sasa. Ilitokea hapo because it's a miracle. Nilionekana. It's a miracle. Sasa hizi ningekuwa kwa mtu mwingine. Familia nyingine hata labda. Yeah. What if mupatane na sasa hizi unajua wame watu wazima. Ni watu wazima. Na waseme ya kwamba ndio, lakini we are not willing to go back. Mimi staki watoke huko. Na staki wakuje kwetu. Choice ni yao. As long as tumejuana, wamejua brother yao. Na wamejua the real pa
parents. Mm. Wow. Hiyo mm. tu. Hiyo conversation sana. Ikiwa ileta ile peace. Ya ileta tu yani nikuwe tu na amani, nijue yani, nijue tunakuwa tuna communicate mm. those kind of things. Okay. Ni yeah. kweli manake ni muhimu sana. Nafikiri Shugo, nakumbuka tukizungumza ile story ya juzi tu, kulikuwa na story fulani ya mm. jamaa ameoa sistake. Kwa sababu ham, kwa sababu wewe vijana yeah. Wanataka sijui kama wanataka kuoana ama yeah, wana date yeah, nimeona kwa mitandao eh. Kwa mitandao yeah, kabisa. So najua just ku avoid such scenarios unajua yeah, yeah, exactly. Naweza kupata daktari pale Kitui pale daktari mrembo ama hii Nairobi tu unajua yeah. Wenyewe wanasemaga milima na milima haikutani but binadamu hukutana yeah, kabisa. So unajua labda mwenyewe umeona nurse pale mrembo uanze yeah. kumdate and then badai it turns out that this is your sister yeah, you exactly know? Yeah, yeah. Kwanza hiyo story it happens ndio yeah, yeah. Hiyo story ya hiyo ambayo ilikuwa ina trend juzi kwenye social media mm. ya ule jamaa kudate na sistake, na yeah, sistake ambayo yeah. walikuja kurealize later on. Maoni yako yapi hapa? Personally because already huyo msichana anafanana kabisa na my sister mm. but in case it happens because hapo lazima nikuwe very very wise yeah. Mm. Yeah. Kuulizia kwanza kwa familia mm-hmm. ili nijue nisijipata niko na my real unajua wale wengine oh, mama ni tofauti mm. Hey, baba ndo mmoja baba ndo mmoja baba ndo mmoja ya lakini hapa ni very sensitive baba mmoja mama mmoja mama mmoja unaona so hapo lazima umetoka almost the same time yeah. maana you are triplets mm. yeah. So I think pia it can be very much impossible. Mm. Ata dhamira yeah. zinaweza kuambia. Zinaweza kuambia zile instincts. Yeah. Mm. Zinaweza kuambia huyu. Ah. Take care. Yeah. Yeah. So Mungu ajalie mupatane. Mm. Yeah kabisa. Itakuwaje kwako? Kikwangu mazini tashukuru. Because it's been my prayer. It has been my prayer all through. In fact, almost daily, I do pray. Mungu atupatanishe. Na naona matunda imeanza kuonekana. Okay. Unaona? Ile pray without ceasing. Yeah, so nimeona matunda. Nikiendelea tu kidogo hivi. Soon than later, tutapatana na wao. Na nitashukuru sana. Yeah. It is not the first time to tunasikia scenarios. Nafikiri hata kuna kesi ambazo zimeenda kotini Shuga ya kuona kwamba kuna watu wameshikwa kwa sababu ya nitahitaji ni ulanguzi ama wizi wa watoto. So, nafikiri kumekuwa na yeah. the evidence is there. Yeah. Kuna watu wameenda kotini kwa sababu ya such cases. Personally kikwetu labda serikali iende lakini sio sisi. That is one thing. Because hemu yetu si kushtaki. Hemu yetu ni kupatana na my brother na my sister. Na ingekua ni kushtaki, ningewambia kujeni tuishi kwetu. Lakini saa hii siwambi kujeni tuishi kwetu na siwambi wakae kwao. Na wambia wa make their choice. Because ni mtu mzima. Saizi, yeah. Saizi ni mtu. Ingekua ni mtoto, tungepeleka kesi. Lakini saa hii ni mtu mwenye mzazi, huyo mzazi amemlea, amemsomesha, amemvisha kila kitu. So atuwezi anze kumdictate, amefanya role yake kama mzazi. Kweli. Yeah, so choice ni ya ni ya wao sasa. Unahisi labda wao wanajua hii story? According naweza kosa kujua because unajua the current life ingekuwa ni kitambo angejua. Lakini the current life, watoto wanazaliwa pa Nairobi. So, mnapatana shuleni, watu wenye si wa area moja. Unaona? So, watoto wa shuleni, ndio wanaweza leak the information. Like venye nililikiwa. The information was leaked to me. Sikuwa najua. So, saa hii, wanaweza kosa kujua. Kama wamelelewa town.
Yeah. Na alafu wale najua ni wakati wa birth ndio walipotea. Yeah. Ukipotea na miaka kama 10 hivi 9 unaweza kuaranda kwamba mimi nilikuwa naishi huko huko nilikuja tu. Yeah. So there's a high chance hawajui. Hawajui. Yeah. I can imagine hiyo shock wanaweza kupata labda hiyo siku hiyo mkipatana alafu history waambie. So probably majina yao hata huyajui pia. Kabisa. Huwezi. Wow. Yeah. So tunaanzia wapi? Angalau kuna Mkenya ambaye anasikiza ama labda hata yeye pia anasikiza. Labda kwa picha yangu because I'm very sure. Yeah. Triplets. Hawachani sana. Kisura hawachani sana vile. Picha yangu na ya my sister because mimi na sister yangu ya kwa ukituangalia utajua hata unaweza patana na yeye pale umuulize yule brother alikuwa pale juu ni brother yako. Unaona? So picha yangu na ya my sister hii itasaidia sana na itakuwa very easy kupata msichana through my sister na kupata kijana through me. Yeah. What if worst comes to the worst na msipatane? Tutakubali ya Mungu. Kabisa. We live with the reality. Yeah. Manake madhe umesema yeye ni kama alisha accept ya kwamba. Yeah, lakini saa hii ako ready. Okay. Ako ready kuongea pati yake. Yeah, alikuwa kidogo ako na shida lakini saa hii nimejaribu kumuongelesha kidogo tu na ako sawa. Yeah, ako sawa. Ilikuwa inamuuma. Ukisikia kiongea hiyo story nataka isare lakini right now ako sawa. Yeah. Okay. Na si ati kwamba unawatafuta kwa sababu labda mnahitaji msaada. Unajua kuna wale kuna mababa wana neglect watoto alafu labda unasikia mtoto ame make it huko ndio unasikia baba naye anaanza kutafuta manjia ya kurudi na nini na nini. It's not that way kabisa. Yes. Hata ni mimi nawatafuta mwenyewe. Personally. Alafu unaona uzuri hao hata hawajui kwamba labda wame make it ama haja make it. Kabisa. Yeah. Na niko ready kuenda hata DNA because unajua watu wanafanananga. Tunaweza patana iwe ni tunafanana kabisa lakini si the real. Yeah. So niko ready kuenda DNA. All right. Yeah. Miracle Chama, utaingia tu pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale Radio Maisha, ukurasa wa kwangu pia Solomon Zuli, tutapost pictures hapo. So kama kuna mtu unajua kuna instinct, kuna kitu tukinakuambiaga historia. Yaani mtu yote kwa hizo mitandao yetu ya kijamii unaweza angalia ile picha labda kama kuna mtu tumsaidie tu in case tu. Kuna mtu unaona anakuwa sana kama Miracle yule nimemmsikiza kwenye Survivor na Sugar Boy na Solomon Zuli. Tuzongea na sisi tutawasiliana naye pia. Miracle, tunakutakia kila laheri. Sure. It's a woke unanikoroga. Ni safari ndefu ambayo unajua yani ni safari ndefu ya kutafuta haijulikani kama itawezekana lakini tunaomba Mungu ikuwe vizuri. Yeah, kabisa. Unaweza kushare tu your phone number probably labda kuna mtu anaweza kuona pale kwa kurasa zetu aka link. Jamani anapeana namba ya simu ya wale ukumsaidia in case umeona mtu wa mfanano ambao unezazania labda come check huyu muongee labda ama wewe unahisi pia wewe mwenyewe unakuta ai bro ama mbona kambe tunaendana hivi. Kuna ile unaangalia sema ai usianze simu. Unajua Kenya nao watapeana namba hapa Mira kuanze kuuliza uko single pia unaweza nitafuta kwa mitandao ya itakuwa easy hata zaidi. Facebook Miracle Chama na YouTube Miracle Chama. Chama inaandikwaje? Tuambie tu spelling ya Chama. Ya ni KYAMA. KYAMA. Ya wewe umesoma na CBC unasema a